Wapenzi, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, mashabiki wa Mishono Mipya? Karibuni sana sana hapa Mishono Mipya. Karibu sana mpenzi mtazamaji, shabiki, uweze kujionea zile design pambe, design classic pendwa kabisa zinazokwenda na wakati. Mishono mizuri ya vitenge, magauni marefu, magauni mafupi, sketch na blouse. Mishono ya kisasa inayokwenda na wakati. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea design classic na za kisasa. Design pendwa zinazotoka kila siku, karibu ni hapa, ndo chimbo namba moja linaloletea zile design pambe na classic design za kisasa kabisa. Na kwa baadhi ya video nyingine, tafadhali kusubscribe, ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji. Tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa nasi kila tunaposhare video zetu hizi nzuri na pendo za mishono. Mishono ambayo inabamba, mishono classic inayokwenda na wakati ya wadada warembo mjini. Tunakutana hapa kuona zile design pendwa na nzuri sana sana. Karibu sana mpenzi mtazamaji uweze kujionea vitu classic, vitu vya kisasa kabisa. Na kwa baadhi ya mitandao mingine ya kijamii, Facebook tuna group letu ambalo ni Mishono Mipya Vitambaa, group la pili ni Mishono Mizuri ya Kisasa. Pia TikTok utatupata kama @itishallo4. Huko pia tuna share clips mbalimbali za mishono na tumaute enjoy mpenzi mtazamaji. Karibu jiunge nasi, tafadhali tu follow ili uweze kuona vitu pendwa na classic kila siku. Asante kwa kuangalia video hii, tafadhali mpenzi mtazamaji like video hii ili tuweze kujua ni video gani zaidi mnapendelea. Tafadhali like, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri. Tukutane tena hapo baadaye katika video nyingine. Bye.